Mtu mmoja ameaga dunia baada ya kuangukiwa na kufukiwa na kifusi cha mchanga alipokuwa akichimba katika timbo ya mlima Ugali, eneo la Barut, kaunti ya Nakuru. Bernard Sang, ambaye wakati wa kisa hicho alikuwa umbali wa mita chache akiendeleza uchimbaji, anadai kushtushwa na mlio uliotokana na kuanguka kwa kifusi hicho cha mchanga. Upande aliofanya kazi mwenda zake, juhudi za kumwokoa hazikufauli, huku wachimbaji wengine wa mchanga wa eneo hilo wakidai kisa hicho ni cha kwanza kutoka kwenye timbo hiyo. Afisa mkuu wa mazingira katika kaunti ya Nakuru, Kiugara Mureithi, alifika katika eneo hilo na kusema kuwa uchimbaji wa mchanga ulikuwa umepigwa marufuku katika eneo hilo. Genda sasa ndio ilibaki sandiri na kibaki. Sasa alikuwa ameaga kila kitu nikijua. Sasa mchanga ndio alikuwa ashatoa hiyo mchanga. Nyuzi kabisa ilikuwa kidogo tu, karibu about saa 5 hivi. Nikasikia hapo hivi ikaanguka tu chini pu. So nikastuka dhani kakumbuka huyo jamaa alikuwa anagwara hapo, siki tena sauti. Yaani siki hiyo sauti tena inagwaragwara hivi. Nikastuka nikatokea huko hivi kuja kuangalia. Nikaingia tu huko kote kumefunikwa. Sasa kuna mtu, sioni hata shati yake, sioni slippers. He did what we are trying to do from next week was to visit this area again and find out the level of conformity or level of compliance. The ban, because it is true that people are earning a living, but then the manner in which they do the quarrying activities is actually not according to the law.